mpaka wakula. Mboga hii hapa ni picha kiume baba na baba. Wanaita till death. Tukizidi kusonga mbele, tuliposhia ndipo ambapo tunaanzia. Kwa hiyo fatana sambamba nami. Woda. Woda, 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 woda. Na wasamidi wengi kila kona Tanzania, bado tukona sambamba, bado nasiri kuenda kuchunga mkono vyema kabisa. Picha wanaita till death, yani paka kifo. Wanzo mwisho mse. Basi tunaanza kwa binti ambaye wanamuita Sylvie Nadan. Binti alikuwa milala, lakini leo anapata kumbukumbu moja. Kipindi ni mtoto mdogo, kuna vitu ambavyo alikuwa akivitembeza. Sasa leo kuna kitu ambacho alimletia mkubwa huyo. Lakini anambia kwamba unakumbuka nilicheza kwenda kukwambia. Mzee yule aliweza kwenda kutoa pesa, na mzee yule alipigwa risasi wakati binti alikuwa ni mtoto mdogo. Aliambiwa hataki kufanya mistake yoyote. Binti alishtuka kwenye ndoto nzito, ambayo ilikuwa ni ndoto ya mauaji, ambayo mzee aliweza kwenda kupigwa risasi. Inasemekana mzee huyu aliitwa Cesar. Binti alilia kweli kweli. Inamaanisha ni ndoto ambayo inamtokea kila mara, lakini pia ni kitu ambacho labda anakijua. Bado tu ni mwanzo. Yani picha ndo bado mpya. Ni kali kinyama nyama. Yani utakubali. Binti alikuwa kilia kweli kweli. Basi tunakuja kumuona mama ambaye anaitwa Sabiha. Mama yake na Dagan. Asubuhi na mapema alikuwa ameamka kwa ajili ya kuweza kwenda kutayarisha breakfast kwa ajili ya watoto wake wawili. Kumbuka Dagan ndo ameshaweza kwenda kutoka magereza, ndo siku yake kwanza katika nyumba hii. Basi mama moja kwa moja alienda kufungua katika geto la mchizi. Lakini cha kushangaza, ndani Dagan hakuwepo. Hakuwepo kabisa. Sasa mama alipata wasiwasi. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mama alipata wasiwasi kweli kweli na uoga. Akaenda kufungua kwenye chumba cha mdogo wake ambaye anaitwa Ice. Aambia kaka yako hayupo. Kaka yako hayupo, nimemwangalia. Hebu toka tuweze kwenda kumtizama katika nyumba hii kama yupo. Wamtizame kila kona kama yupo. Sasa mama alipata uoga kweli kweli. Dagan hayupo. Anambia mama nini? Kwani si aliondoka jana usiku? Inamaanisha bado hajarudi. Basi itakuwa hajarudi. Yule hati chukupalia. Anasema kamtafute. Kweli naogopa. Adam chujuk dilia. Ambia kweli mama, kwani mtoto wako ni atapotea? Anasema si. Şimdi kaybedemem. Kwa miaka ileweza kwenda kupita, mwanangu sikuweza kwenda kumuona. Unataka tena nimpoteze kijana wangu? Kumbe wakati huo mwanaume ametulia tu kwenye fukwe moja bahari, anafikiria. Miaka 11 ameweza kwenda kukaa magereza. Kwa kosa ambalo yeye hajaweza kwenda kulifanya. Yaani alisingiziwa. Sasa kupita miaka 11 apatikana kwamba hana hatia, lakini pia vitu vingi sana ameshaweza kwenda kuvipoteza. Sasa mwamba huyu anahitaji kulipa kisasi. Lakini pia anakumbuka tukio moja ambalo liliweza kwenda kutokea. Binti ambaye anaitwa Beli, ambaye alikuwa ni mchumba wake. Inamaanisha uniamini mimi? Uniamini? Inandar. Anasema binafsi na kuamini. Inandar, na kuamini tena na kuamini. Lakini nataka unionyeshe evidence. Nataka nikuoneshe evidence. Nithibitisho. Kithibitisho gani ambacho nataka nikuoneshe mimi? Mimi ni Dagan. Kithibitisho gani ambacho nataka kukuonesha Berlin? Kisumu baka. Hemu nitizame uso wangu.
Nitizame, niangalie kwenye macho yangu, niangalie, niangalie, nitizame mimi. Nitizame. Inamaanisha bado hujaona kitu? Kiukweli mimi nakuhitaji na kupenda. Kwa sasa sihitaji kuangalia chochote. Sina muda mwingine wa kuweza kwenda kusubiri. Kwa sasa nataka niondoke. Na sidhani kama nitarudi tena. Ambe vipi kuhusu mwanangu? Wakati huo mwanaume kashachaka jela la kinyama nyama. Anaambia mtoto. Mtoto alishaweza kwenda kupoteza maisha. Mtoto hayupogo tena mzee. Baba kacho mwenye meni aloni. Ndiyo maana tukambua kwamba hivi viumbe tuishi nao kiakili. Ipo sababu ambayo inapelekea kugombana yeye na mpenzi wake, lakini nitakwambia tu isikupeleke haraka. Lakini ipo sababu. Sasa mwanaume leo anakumbuka na hasira kinyama nyama. Yaani ana uchungu kweli kweli. Binti yule ambaye alikuwa kilia kweli kweli, ambaye tumemwona kwa sasa na mume mwingine. Before alikuwa mpenzi wake na mwamba ambaye wanamuita Dagan. Sasa Dagan moja kwa moja alitoka na alikuja katika sehemu fulani. Hapa alikuja taratibu kabisa. Mwamba akiwa na uchungu kweli kweli, akiwaza, akiwazua mambo jinsi yalivyo ndugu yangu. Basi moja kwa moja alifungua geti katika sehemu hii. Alikuwa kija lakini ni mwenye wasiwasi kweli kweli, kama design moyo unamuuma. Halo, so mchezo ndugu yangu. Basi taratibu kabisa. Wakati huo binti yupo ndani ametulia. Mtoto wa kike, binti ambaye wanamuita Berlin. Sasa na mawazo pale ambapo alisikia mwamba ambaye wanamuita Dagan. Aliweza kwenda kufungwa miaka 11, lakini kesi imekuja kupelelezwa upya, imeonekana hana hatia kwamba sio yeye aliweza kwenda kufanya hayo makosa. Miaka 11 iliweza kwenda kupita ndugu yangu. Wakati huo sasa binti anatizama nje Hamadi. Hakuamini alichoweza kwenda kukiona. Mbele macho yake anamuona mwamba anamuita Dagan. Anamuona Dagan leo live bila chenga mzee baba la baba. Alimuita Dagan. Dagan. Mwamba alimtizama binti kwa hasira, lakini pia aliamua kuondoka. Kwa sababu aliweza kwenda kumkataa pale alipo magereza. Sasa binti anatoka faster faster baba la baba. Faster faster anaita Dagan. Dagan. Dagan ye. Do. Anaita Dagan. Binti anaita Dagan. Mbele ya macho yake anamuona leo jamaa huyo hapo. Lakini jamaa ni mwenye uchungu kuliko ile. Picha imerudi nyuma kidogo, lakini tunaenda sawa. Binti leo anamuona mshikaji mbele ya macho yake. Huwezi kuamini mambo haya. Dagan ni miaka 11 leo ndio yuko huru. Lakini anamkuta mchumba mchumba kashaolewa na mtu mwingine. Unaona mambo haya. Basi binti anaendelea kumuita Dagan. Binti anamwambia tafadhali usiondoke. Tafadhali usiondoke. Lakini mwamba huyo moja kwa moja anaondoka sasa. Sasa anakuja mpenzi wake. Anaambia kitu gani ambacho umefanya? Umeenda kwa kichani. Mpenzi wake anaitwa Enega. Enda. Tafadhali mtu tuende pamoja. Tuondoke tuende nani? Hapa kuna baridi. Tafadhali tuende nani?
Basi, penzi wake anampenda kweli kweli. Alimbeba moja kwa moja na kumpeleka ndani. Hai, hii hapa, napo tulipo kila siku wa juma, unatupata pale kwa fujo zaidi na zaidi na zaidi. Hebu twende sasa katika episode inaweza kwenda kufuata ikiwa ni episode ya ya 10 and family. Tunazidi kukandamiza mambo. How you go?